You came here, you are coming in. Watu wote ambao kwamba nimeongea nao, everyone is saying they are not aware. My friend, kama mmetumwa kuja kutuharas, no. We are going to take this matter even further. Hii kitu kama mbukandu inafanya hii mambo, paka munaona ya kwa tutatishika na mna hii kwa lazima watu wetu watumie sumu. We will continue. Na mimi naomba tafadhalini, kama amuna isho yote, mlango ndio ule. Na kuna utaratibu mlango ndio ule. You can't just come in. Hata tuliongea na wao vizuri. No. Nyinyi mmekuja hapa tayari, you've already threatened, munasema ya kwa tunabeba matransmitter, tunabeba nini. Tumesema hivyo, tumesema. Tumeongea na wao vizuri. Watu wote walioko hapa, and they will also be part and parcel of the team. Mimi naomba tena. We will not be cowed. We will not, hii kitu, we will, tutaenda tu. Tutaenda. My friend, mlango uko pale, wacha tuongee na watu huko nje.